wanaenda huko nje, wanajifanya wanaakilisha viongozi zaidi ya 65 wa Murang'a, na wanafanya mikutano, na sasa wameanza kufanya mikutano katika eneo bunge za wabunge wengine. Mkutano wa jana ulifanyika katika eneo bunge ya Malago. Malago, mheshimiwa wa Malago, rafiki yetu wa Maua, yeye hakuwa anajua. Wanaenda wanafanya jambo wakiwa wamejificha, wanaita wageni na wanaambia wabunge kutoka hizo sehemu zingine wakuje na watu kwa magari ambayo ilikuwa imekombolewa. Watu wanatoka Nyeri, watu wanatoka Kiambu, watu wanatoka Kirinyaga, ati wanakuja kwa eneo bunge ya bunge wa Malago, na walikuwa wamekuja wamejihami kwa sababu haja ya kuleta wageni kutoka Kirinyaga, kutoka Kiambu na kwingine kuja kwa Arabu Nyagarani. Sisi kama viongozi wa Murang'a tunakemea hiyo mambo, na kuanzia leo tumesema katika hii mambo ya kuhakikisha kwamba hakuna siasa za ugomvi, sisi viongozi ambao tuko hapa zote 65 mpaka wale ambao hawako, tutakuwa tunafanya kazi kama kitu kimoja. Na mimi leo nimesema kwa sababu ni mimi governor, nitasaidia hapa mimi na Kang'ata na Wanjuje, kwa sababu sisi tumechaguliwa katika eneo kubwa ya Murang'a. Tumesema kila mkutano ambao utafanyika hapa, kwa sababu ni mkutano ambao unaangazia mambo ya wananchi wetu, sisi tutakuwa kwa hizo mkutano zote. Kwa hivyo mtu asifikirie at next time utafanya mkutano ya kuja kuleta vurugu, ukuje ulete vurugu na utuletee watu na sisi tuondokee. Kazi yetu ni kulinda amani ya watu wetu wa Murang'a, na tumesema sisi tutakuwa hapo ili kuzuia vita. Sasa tunaona tukiondokea kidogo watu wanatuletea vita, na inasemekana Murang'a kwa mwaka mmoja. Yangu yatakuwa matatu kama vile Zaman amesema. Katika kaunti ya Murang'a tumeona viongozi ambao tumeshikana sisi wote hapa, na hii kaunti ni kaunti ya amani, na tunajua ni kina nani wamekuwa wakileta vurugu. Na sasa tumesema hatutaogopa kwenda kwenye zile function, mkitutumia tutakuja, na tukikuja tunataka amani. Ya pili, hatutaki kuletwa wageni katika kaunti ya Murang'a. Na sasa tutaomba hata wakuu wa polisi, saa zile kuna function wanaangalia mabasi, kama kuna basi zinaletwa zifika pale entrance ya Murang'a, pale blue boat, na zinatundua pale zinarudi, kwa sababu hatutaki kuletewa wageni katika kaunti ya Murang'a wakuja walete vurugu. Na pale walienda kanisani, wale ambao walienda kukutana kwa kanisa, tunasema ni jambo ambalo ni la kuumiza sana. Ukiona naibu wa rais akiwa na wajumbe zaidi ya 20 wakienda kwa kanisa, badala ya kwenda kuomba na kuongea maneno ya Mungu, walienda kutukana na kutaja majina pale. Na